Na msamahani kidogo, taarifa za sporti za kujia kwa mudoso kwa mrefu. Lakini kwanza katika makala yetu ya kila Jumapili ya Mtoka Mbali, tunamwangazia raisi mstaafu Mwai Kibaki. Je, atakumbukwa na nini? Wiki hii tunakutana Mtoka Mbali, Emilio Stanley Mwai Kibaki, a.k.a. Baba Jimmy. Na safari yake ilikuwa ndefu, yenye panda shuka nyingi. And I want to state something that I've wanted you to hold dear and permanently in your heart, that I have only one dear wife, Lucy, who's here, and I do not have any other. Kama mnavyojua, Baba Jimmy aliwania urais mara tatu. Mara ya kwanza hamna, akajaribu mara ya pili ikawa kini macho, na mara ya tatu potelea pote akajipata Ikulu. Sio lazima yeye kila msiku, kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukoza adabu. Iwapo wewe ni jasiri na wataka kucheza na maneno na Baba Jimmy, na kuna mwenyewe hapa au ni mama au ni baba angali anajivuna kutembea mbele ya watu, na ana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi. Wewe ukitaka kutukana Kibaki, ehe, mimi naweza kumpa stadium ukende huko. Hapa kuna watu huko. Wewe njoo hapa Nairobi, endelea utangaze yale unataka. Sasa tutakula pombe wapi? Na mkule pombe huko mkiwa peke yenu. Safi kabisa. Ikiwa wewe ni mwizi wa ng'ombe, itabidi ukae chonjo. Kweli una maana gani? Huna maana wewe. Ni binadamu ya mavi ya kuku. Na ndio hapo nauliza, je, Baba Jimmy yakumbuka siku hii? Mwai Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya. Akili kichwani, ni mimi Ken Kamau, tumetoka mbali, KTN Weekendi.